Hamjambo, karibu kwa bendi yangu Masai Blanket. Leo tutachukua safari ya isimu kote duniani kujifunza bahari tano za dunia. Tayari? Basi twende. Bahari ya Pasifiki, kaskazini na kusini. Pacific Ocean, north and south. Bahari ya Atlantiki, kaskazini na kusini. Atlantic Ocean, north and south. Bahari ya Hindi, Indian Ocean. Bahari ya Aktiki, Arctic Ocean. Bahari ya Kusini, Southern Ocean.